Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika wasaa wa kuelimishana nikiwa na Bi Mswafwari na Miriam wa Migomba. Mtazamaji, kuna yule ambaye anashukuriwa paka leo, ni mpenzi wake anamshukuru na kumsifu kwa sababu alimkumbuka katika siku ya wapendanao. Kuna mmoja amechukiwa paka leo kwa sababu ya kufanya lolote katika siku ya wapendanao. Kuna wale ambao wanafurahi lakini walijidanganya, maana kwa kujinunia wenyewe maua wakayaleta, lakini bado pia wanafurahi licha ya kwamba, na tunawajua kwa majina kile tuwezi kuwataja, walijifanyia wenyewe siku ya wapenda nao. Kwa tunauliza katika siku ya leo, mapenzi ni siku, mtu au watu? Maana mwingine ameonyesha upendo kwa mtu zaidi ya mmoja. Tunaanza kwako Bi Mswafwari. Hata hiyo ni siku tu ya ambaye mimi naona kama ni mambo ya kigeni. Yaani ni kama kufuata mambo ya kigeni ambaye kwa upande wangu naona kwamba waweza kununuliwa ua kweli. Kama kwa mfano juzi kuna mmoja ambaye alipelekewa ua na mume wake, yaani ni mtu ambaye tunamuelewa. Akapelekewa wakati wakipita, alipelekewa ua hiyo siku ya hiyo ilikuwa ni Tuesday, on Wednesday akawa yuwasafiri. Huyo bwana anapita na huyu mke amemshikilia kiuno, yani mapenzi kabisa, anamsindikiza akienda bar. Aliporudi alirudi na msichana mwingine. Paka nikajiuliza, huyo ndo alikuwa ameshikilia maua akiyapeleka nyumbani kwa huyu mke ambaye amesafiri. Nataka kuambia wale ambao mnakasirika kwa sababu ya maua, yale maua si kitu. Upendo uko ndani ya moyo, si kwamba uonyeshe mtu kwa hilo ua ambalo umebeba. Kuna kitu zaidi ya hilo ua utakalotoa na mpenzi wako na ukafurahia. Kwa hivyo mimi sioni maana ya mtu akasirike kwa sababu labda hakupata ua. Siku hizi mmeka mambo mengine, hata unafikiri unasikia mtu akisema, "Oh, sikufanywa birthday, mtoto hakufanywa birthday." Kitu cha muhimu ni upendo katika nyumba. Na kama kwa mfano, hata kwa mfano hukufanywa birthday ama hukununuliwa huo, je, kama ule uwezo ulikuwa hauko kwa wakati ule, kwa nini uzidi kulalamika na ukijua kwamba ule uwezo haukuwa? Na kuna jambo ningependa kuwakumbusha wanandoa. Kule kushikwa mbele za watu mkitembea ama kupapaswa na kuondolewa kama ni nywele zatengezwa, hayo si mapenzi. Wa Afrika ama wa Kenya wako na mahali special pa kuonyeshana mapenzi. Lakini yale ya kushika mtu kudanganya mbele za watu, na acha nikwambie, leo kama wewe ni mtu ambaye huwa washikwa mbele za watu ukidanganywa, hata huyo bwana pia anatokota hajaiva. Kuna mahali special pale mtu utaonyeshwa mapenzi na mume wako mpaka ujue mko wawili. Lakini yale kuna mtu mnamuonyesha awaone kama mnapendana ni uongo. Pendo latoka ndani ya moyo, halionyeshi wapita njia. Ni kitu ambacho mtakuwa nyinyi wenyewe pia ukijua kwamba huyu mtu wangu ananipenda. Kwa hivyo nataka kusema hivi kwamba lile ua umepata hukupata, hata kuna wale walipata na usiku huo hawakupata usingizi. Ni heri kama hukupata, lakini unajua kwamba mtu wangu tuapendana. Hata kuna badala ya ua waweza ukapata na ukasikia moyo wako umepata amani. Kwa hivyo si vitu vya kukufanya kwamba hata uone kwamba labda sipendwi. Nasema kuna njia ya kumpenda mtu, si paka upige firimbi kwamba nampenda. Ama uonyeshe watu nampenda. Penda, lakini kuna mahali pa kuonyeshwa haya mapenzi, si mpaka uonyeshwe mbele za watu. Na Miriam, kuna wale wengine wa mabinti sana ambao watakwambia, maana yake siku ya pendanao ni kama wao inafanywa ni ya mabinti kuoneshwa upendo, sio wanaume. Sijaelewa kwa nini, lakini ndivyo ilivyo. Kuna wale wanawake wanakuambia kwamba usipofanya kitu katika siku hiyo hujaonesha ndugu jamaa na marafiki zake kwamba unampenda. Maoni yako ni yapi? Kwanza nataka nimwambie binti, unaweza ukafanyiwa hivyo lakini mwanaume akawa moyoni wala haupo. Ila anafanya hivyo kwa sababu gani? Anafanya hivyo kwa lengo lake na dhumuni lake ili akupate. Kwa sababu Rashid, kuna mara mbili. Kuna mtu anafanyiwa hivyo kwa kuombwa msamaha, ili akaelewa ni kweli anapendwa, kumbe anaomba msamaha. Yuko kwa kuko kwa mtu mwingine, lakini naam, natuya radhi Miriam, turudi kwako baada ya muda sio kwa mrono kidogo angavu inatupigia chenga. Lakini Bi Mswafwari, kuna swali kwa nimemuuliza Miriam, kuna wale wengine wanakuambia kama hujamfanyia basi huja muonesha kwamba wampenda, huja ni kama umemsahau katika siku ya muhimu zaidi katika maisha yake. Unasemaje kwa hilo? Ni kwa upande huu naona kama ni utoto. Kwa sababu kama yule mtu kwa mfano anakupenda na uone kwamba unajua tu wewe mwenyewe kama anakupenda. Unajua nani Rashid, mapenzi si kutangazia watu. Wajua wakati mwingine mapenzi unapoyatangaza unakuwa ni kama unayatia dege wewe mwenyewe.
Mapenzi wewe mwenyewe unaelewa mtu anayekupenda. Hakukuletea, lakini wewe mwenyewe unajua tayari huyu mtu ananipenda. Lakini sasa watu wa sasa hata upendo haujakita mizizi, watangazwa kila mahali. Wataka ujionyeshe kila mahali. Upendo hautaki hivyo. Upendo utaka mtu ujiwekee siri yako wewe mwenyewe. Hata mume pia atakapokuwa amekoa, haweki watu kwamba unatangaza nimeletewa hichi, nimenunuliwa hiki. Hufai kutangaza. Kile unacholetewa kumwambia ni Mungu peke yake asante. Lakini ukianza kutangazia watu, ndio hapo unakuta unajiharibia ndoa yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo nataka kuambia wale wasichana wadogo wanaochukulia kwamba utakapokuwa umepelekewa maua, pelekewa maua na watapelekewa 20 kwa hiyo siku, je? Yanaimanisha vipi? Maana ni wengi wanaopelekeo. Maana siku hizi kila mtu atakapelekeo. Kwa hivyo atatafutwa yakisha watafute siku hizi zaitwa Boganvilla, maana yale maua yenyewe yameisha. Na bado mwasikia hivyo hivyo watu kwamba unapendwa. Kwa hivyo nasema kwamba wewe furahia huwa, lakini ni 10 ama 20 waliopelekewa maua, lakini penda yule mtu ambaye unajua huu ni upendo, tuwapendana. Na unapomona mtu wasikia kwenye mwili wako kwamba huyu ni mpenzi wangu, ninampenda, dhani kusema kwamba wapokea maua na ni watu 10 wamepelekewa maua kwa siku moja. Na Miriam, nafikiri sasa hivi tuwakupata vizuri, tufahamishe kuhusiana na hili, manake ni siku ambayo duniani kila mtu huikumbatia. Kuna nafikiri pia Tanzania umekumbana nao ya kwamba, je, hii hoja mapenzi ni siku, mtu au watu, waipokea vipi kwako? Rashidi, mapenzi si siku, mapenzi ni kila siku, na mapenzi haya ya kila siku ni baina ya mtu na mtu. Naomba nirejee kwa mtu anayesema kwamba penzi ni siku, lazima akutane na athari kama tatu. Kwanza kabisa, kuvunjika kwa ndoa kati ya mwanamke ama mwanaume. Lakini siku hiyo ambayo wanaipania kusema kwamba ni siku, lazima hapa kuna mmoja atalia. Ataondoka na mambo mawili. Ataondoka na maradhi au ama la, ataondoka na kuachwa. Na maanisha ambao wako ndani ya uhusiano. Lakini ukisema mapenzi ni siku, inaweza kuleta athari kubwa sana, ambapo leo hii mtu akapewa ujauzito. Baada ya kupewa ujauzito, akarudi kwa mwanaume, akamwambia siku tulioenda siku ya wapenda nao, nilishika na ujauzito siku hiyo. Itegemee. Mwanaume je, alimpenda kwa dhati? Atasema atakubali ule ujauzito. Lakini kama hakumpenda kwa dhati, ndio tunakwenda kutengeneza watoto wa mtaani. Na maanisha ya kwamba, Rashidi, tunavyozungumza hapa, tarehe 14 iliyofanyika, uliza mpaka leo tarehe 18, wangapi bado uhusiano wao unaendelea kuwepo toka siku ile? Ama ndio uhusiano umelega na baki kusoma message, mimi nakupenda, mimi nafanya nini? Rashidi, kuna wanaume wana target zao, wanawake hawajui kwamba anajua nikitaka kumpata huyu mwanamke, basi siku hii ya leo niko tayari kugharamia. Yuko tayari mfukoni abaki hana kitu, lakini aweze kumpata yule mwanamke. Na atakapompata yule mwanamke, leo hii anajaribu kutuma message asubuhi, message inajibiwa mchana. Anatuma message mchana, message inajibiwa usiku. Message akituma usiku, message inajibiwa asubuhi. Lakini haijibiwi kama ilivyokuwa ikijibiwa kabla siku ya wapenda nao. Anajibiwa poa, ndio. Siko, hapokei. Kuna wanawake leo hii, Rashidi, anachukua simu ya mtu mwingine, anajaribu kumwambia, naomba nijaribu kumpigia mpenzi wangu ambaye siku nzima nilikuwa naye siku ya Valentine. Anapiga, akisikia sauti mwanaume anapokea, anakata. Rafiki yake anamuuliza, mbona umekata? Anamuuliza, nilikuwa na text tu, mbona hapa kanipokelea? Lakini huku nikimpigia simu, Rashidi, tuongee ukweli. Sasa hivi kuna wanawake wanalia. Mbona sasa hivi, mbona nikijaribu kumpigia kwenye simu yangu hii hanipokelei? Mwisho wa siku anatuma message, anamuuliza vipi, kama unitaki niambie, mwanaume hajibu. Kumbe ilikuwa target yake, alikuwa anamtaka siku ile ile. Lakini nirudi kwa baadhi ya wanandoa. Leo hii usilazimishe mume wako akununulie zawadi. Angalia mfuko wenu, na angalia maisha yenu, na angalia mna mikakati gani ambayo mlioiweka ili muweze kufanikiwa. Leo hii unaweza ukamwona shoga yako amenunuliwa gari, ukasema amenunuliwa gari. Rashidi, tunaona wanawake wengi wanajinunulia vitu wao wenyewe, alafu anaandika thanks my hubby. Oh, mimi mume wangu peke yangu. Sijui nini. Lakini kumbe vile vitu vyote anajinunulia. Rashidi, nikakaa na msichana, kaninunulia blouse mwenyewe. Amesahau kwamba ile nguo amenunua, mimi nipo naona.
Alafu kesho yake nakaa kama wiki namsifia na mbei blouse yako nzuri. Anambia nimenunua na mpenzi wangu. Nikamwambia wewe, hii blouse tumenunua tuko wote pale umenunua blouse. Kuna wanawake rasmi hata kunihudumia ulimi. Sasa mke mwingine akiona vile, anasema na mimi lazima nikamlazimishe. Na kwataka nikwambie mwanamke uliyekuwa ndani ya ndoa, usije ukaona huku nje kwenye mitandao ya kijamii watu wameweka ua kubwa kwenye gari ama amesema amemchoma mtu ameletoa zawadi. Wanajinunulia wanawake wenyewe zawadi. Hana bwana mbaya wala bwana mzuri. Wewe uliyekuwa na mume wako ndani, kaa kwa kutulia na mume wako. Siku amekupa pokea, siku haijakupa. Kaa tulia. Cheme kitu Bi Mswafwari, nafikiri umeweza kusikia kauli yasemekana kwamba wengine dada zetu wanajibidiisha wao wenyewe ili sijui wanatafuta kitu gani, lakini anunue wenyewe alafu waonyeshe. Waswahili wa Nairobi wanasemaga waonyeshe wengine kimnadho, kwa sababu kwa sababu hawakununuliwa. Eh, si ndio hivyo hivyo chaitwa kimnadho? Na wewe ulinunua mwenyewe. Sasa hiyo hata inaonyesha nini? Ndio hapo nasema mapenzi ya kujionyesha kwa watu. Mimi kwa upande wangu sioni kama ya kifaa, kama ni mani kwa mfano ni uwezo hakuna. Kile Mwenyezi Mungu amewajalia nacho, shukuru si mpaka udetiwe na maua. Maua yamepelekewa wengi siku hiyo, na wengi wanasema wanavuambiwa wakipiga simu wenyewe waliopeleka maua hawapatikani. Na kwa sasa kwa ushauri ni upi? Kwa sababu ni Miriam, hii ni siku ambayo ipo kila mwaka na kila mwaka ina mambo yake. Na kuna wengine wanakuambia wanapokuwa wanaifanya na kukumbukana na kupeana zawadi, kuenda sehemu kujivinjari, mapenzi yao yamekuwa yanatutumua zaidi kushinda wale ambao hawafanyi. Utasemaje kuhusiana na hilo? Kuna mwingine anakuambia kwa miaka 10 tumefanya hivi na mapenzi yetu yako shwari kabisa. Rashidi, mimi nataka nimwambie aneniangalia. Siku yako wewe ya wapenda nao, ikumbuke, kila mtu anakumbuka, mimi nilikutana na mume wangu sehemu fulani na tarehe fulani na ilikuwa siku fulani. Ile ndio siku yako wewe ya wapenda nao. Hii siku ya wapenda nao watu wamekwenda kuibadilisha, lakini ukijua maana yake, haina maana hiyo. Kwa hiyo maana yako wewe kwamba ni ile siku uliokutana na huyu wako wako ndio itengeneze hivyo. Na ni kila siku, Rashidi, mahaba yako kila siku. Wewe ni kubadilisha tu, ni sawa sawa na nyama uko nayo ndani. Kuna siku utaikaanga, kuna siku utaichoma, kuna siku utapika kwenye pilau, kuna siku utaitengeneza supu, lakini kuna siku utasema hii nyama nitaikaanga, nitaweka viungo vyote. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio siku yako ya mapenzi, ni kila siku kumkabidhi ila azizi kirigisi nyonga mkaliaini tenza mahaba mahaba mustakabaha mapenzi. Hakuna kitu kingine. Jumatatu mpaka Jumapili wewe mwenyewe ndo unatakiwa uichunje kwamba leo nitakaanga nyama, kesho nitaichoma nyama, kesho kutwa nitaitengeneza supu nyama, kutamaki mnaboresha. Lakini siku moja inaweza kweli ikatengeneza, lakini pia inaweza ikabomoa, kwa sababu pia hapo panaingia gharama. Sema kitu Bi Mswafwari, nipe kauli yako ya kumalizia, maana nafikiri tumeambiwa kwamba tuweze kutumia kila siku, maana kila siku ina upendo ndani yake. Kila siku tunatakana tuwe na upendo, situstegemee hiyo siku. Kwa hivyo inaonekana kwamba tukumbuke, ni kama vile kwa mfano mkumbuke ile siku mliofunga ndoa, mtoke nje, mkumbushe mwenzako vile ilivyokuwa, lakini si kwamba tuchukulie hii Valentine kama ni jambo la kula watu kukosana. Hebu kumbuke nyile yenu mliofunga ndoa, ni afadhali kuliko hii ya watu wote, kila mtu anayetazamia apelekewe ua, na lile ua sio ni kama lina nini hino, kama lina hati upendo wa hali ya juu kama hivyo. Kwa hivyo tupendane jamani, upendo wa muhimu, upendo mzuri watoka kwa Mungu, na Mungu anakupatia ubavu wako. Na bila shaka sio kama mwelekezi wangu aliambia kwamba niweza kupata dakika moja Miriam kumalizia. Miriam, nataka uzungumze na wale mabinti ambao walijununulia zawadi kwa dakika moja, hebu wape neno, maanake ni wengi atakuwataja taribu taarifa. Nataka kuambia mabinti, mnajidanganya, unaidanganya nafsi yako, unamdanganya mtu, inafika mahali unamfaisha shetani, kiti anakonda. Kwa nini? Ile pesa kama ungefanya kitu cha maendeleo ingekusaidia nini? Ama ungesema acha nimeki pesa yangu mwisho wa siku nikafanya maendeleo? Ile kwamba unataka kumfurahisha mtu ili ajue kwamba una mtu, kumbe huna mtu. Una bwana mbaya wala huna bwana mzuri. Lakini Rashidi, mimi nataka niwaambie jamani, kina mama ambao mko ndani ya ndoa, leo hii usije ukamsababishia mumeo matatizo kwa sababu nataka na mimi kama Mariam Nigomba alinunuliwa gari
siku ya Valentine na mimi nilinunulia gari. Huyu aliyenunulia gari kajinunulia yeye mwenyewe, hana bwana mbaya wala bwana mzuri. Mshikilie mumeo, na Valentine ipo siku zote, mkate kucha mumeo, zungumza naye kauli nzuri mumeo, mfulie mumeo nguo zake, mpe mahaba yuko moto moto. Utashangaa tu siku moja ambayo ndio wewe huijui ndio itakuwa siku ya Valentine yako, hata tarehe 19 hata tarehe 14 mwezi wa pili. Wakati wote muda wote ukimfurahisha mume, mume atakupa. Semi kitu. Na pia vile vile tunatoa kongole kwa wale ambao walionyesha upendo kwa zaidi ya mtu mmoja, na maanisha wale ambao walikuwa wale wazangu wanacheka, lakini mimi na maanisha wale kwenda hospitalini kuwasaidia wale wasiojiweza, wagonjwa na wengineo. Sio hao, na nafikiri ndio ambao walionyesha upendo zaidi ya mmoja, na lazima pia tuwape kongole. Lakini mtazamaji, kufikia hapo nafikiri niseme asante sana Bi Mswafwari kutoka kaunti ya Mombasa, na pia shukran sana Miriam Ngomba kutoka Dar es Salaam Tanzania. Sijui tukienda taarifa alikuwa anajua matokeo ya mechi kufikia sasa, sijui mechi zinaendeleaje, sijui Manchester City imeishaje, sijui nani anaongoza jedwali, lakini najua Muraya Kariuki labda anajua, atakueleza saa 3 kwa taarifa za Kiingereza. Mimi sijui, lakini yeye naamini anajua. Naitwa Rashid Abdalla, ni Kemal Pema Mwani.